Wewe unafanya hivi, unafanya hivi. Wewe unaanza kufanya huko hapo. Ah. Au kutisha basi ziona hapo na wewe. Kuna malizia hapo na kufanya msingi sana. Geuka hivi, geuka hivi. Mimi huku siwezi kufanyisha mazoezi, mimi niko chini huku. Hivi. Ngoja ni. Waona hapo tele. Nimekwambia kaa kipande huku, unateleza, nitadondoka bure. Wale vipi baada kuteleza? Basi tu mwenye kibisinda. Hivi. Pap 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 pap. Moja kwanza. Fanya huo mambo. Ile shati lenye la chafu. Emily kidogo. Sifa. Pap pap. Unajisi huru, bull dan kabisa, mambo bull bull. Mama huru. Au sio? Nini? Ya nini bwana kati mazoezi yenyewe jamaliza? Umeona? Pap pap. Angalia basi huku. Afu hauna passion ya kufanya mazoezi. Bwana, leo ni kero ni pia tukitimiza wajibu. Endelea. Basi ya tuondoe kabisa. Kama kwa mwana kwa mwana.